Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Haleluya. Wangapi wanayo furaha? Ayakadabashataradaba. Kuna mambo mengi huwa yanatokea unapopata nafasi ya kuja kwenye uwepo wa Mungu. Kila muda unapata nafasi ya kutokea kwenye uwepo wa Mungu, kuna mambo mengi huwa yanatokea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7. Zaburi 84 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7. Anazungumza kitu pale, kuna kitu huwa kinatokea. Anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Anasema na njia ziendazo Sayuni, kwenye uwepo wa Mungu sasa zimo moyoni mwake. Mstari unaofuata wa 6 anasema wakipita katika bonde la vilio ulifanya kuwa chemchem. Naam, mvua ya vuli ulivika baraka. Kila mtu ambaye anaweza kwenda Sayuni, anaweza akageuza hali yoyote. Mstari wa 6 anasema wakipita kwenye bonde la vilio wanaweza wakalifanya kuwa chemchem. Lakini mstari wa 7 anasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Maana yake kila anayeonekana Sayuni mbele za Mungu ni mtu ambaye Biblia inasema ataendelea toka nguvu hata nguvu. Nataka nikwambie hata jioni ya leo uko hapa ili uongezeke nguvu katika jina la Yesu. Nasema tena uko hapa ili uongezeke nguvu katika jina la Yesu. Na moja hapa ya njia ya Mungu kuongezea nguvu ni kukufanya usikie neno lake. Anasema neno la Mungu lina nguvu tena li hai. Neno la Mungu lina nguvu tena li hai. Maana kila unaposikia neno kuna nguvu zinaingia kwenye mtu wako ndani ambaye ndio wewe, na baada ya muda utainuka kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Lakini pia uwepo wa Mungu jinsi ulivyo, uwepo wa Mungu na wenyewe ni chaja yetu. Mahali ambapo tukikaa kuna kuimarishwa, kuna kupikwa tena, kuna kuchongwa tena na ule uwepo wa Mungu, na unaondoka ukiwa na nguvu kuliko mwanzoni. Biblia inaniambia kwenye kile kitabu cha Luka 22 mstari ule wa 43. Yaani ukianza mstari wa 40, Luka 22 ukianza ule mstari wa 40, Yesu anasema alikuwa amechoka, roho yake ilikuwa dhaifu. Luka anasema alipofika mahali pale aliwaambia ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni. Mstari wa 41 anasema mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Mstari wa 42 anasema akisema Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, wala si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Nenda mstari wa 44 alafu ndio tarudi 43. Nenda mstari wa 44. Anasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, akazidi sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu, akazidi sana kutafakari neno, akazidi sana kuenda tena mbele za Mungu mara nyingi. Anasema hata ari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Na kwa sababu hiyo mstari wa 43 malaika wakaja wakamtia nguvu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutia nguvu kwenye ibada kama ikupitia neno lake. Lakini cha pili, Mungu anaweza kukutia nguvu kupitia malaika wake. Kila mahali wana wa Mungu wanapokusanyika huwa kunakuwa na malaika wa Mungu. Kila mahali uwepo wa Mungu unapokwenda huwa kunakuwa na malaika wa Mungu. Anasema Yakobo, nikaona ngazi ambayo imegusa ardhi na ncha yake imegusa mbingu, na nikaona malaika wakipanda na kushuka juu ya ile ngazi, na baadaye nikamuona Mungu ameketi juu sana kwenye ile ngazi mbinguni. Maana yake kila mahali uwepo wa Mungu unapokwenda na malaika wa Mungu pia wanakuwepo, na mojawapo ya kazi yao ni kumtia nguvu kila aliyetokea kwenye uwepo wa Mungu. Na leo nakuombea utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Na kuombea tena utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Vile ulivyokuja sivyo unavyoondoka katika jina la Yesu. Hebu sema tena katika jina la Yesu. Leo ninatiwa nguvu kwa upya. Leo ninapokea nguvu kwa upya. Leo ninaimarishwa kwa upya katika jina la Yesu. Napenda jambo moja, Isaya 40:29 mpaka ule mstari wa 31, anasema inawezekana katika siku za mwisho vijana ambao walitarajiwa kuwa na nguvu na wenyewe wakakosa nguvu, wakazimia, wakaishiwa nguvu. Na wanaume vijana, hata katika vijana kuna watu wenye nguvu ambao ni wanaume. Anasema na wanaume vijana wanaweza wakaanguka. Mstari ule wa 31 anasema bali wamngojao Bwana, awe ni mzee, awe ni mtoto, awe ni kijana, kama atakaa mahali ambapo Mungu anapatikana kwa muda mrefu na kwa mwendelezo, anasema atapokea nguvu mpya. Kuna nguvu na kuna nguvu inaitwa nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu.
pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Anasema watapokea nguvu mpya, na nguvu hii ikija utajuaje imekuja? Utaanza kuinuka, utaanza kuona uwezo wako wa kuomba unaongezeka, hali yako ya kufunga inaongezeka, hali yako ya kukesha inaongezeka. Utaanza kuona uchumi wako unainuka, imani yako inainuka, afya yako inainuka, unainuka kwenye kila eneo. Anasema atainuka juu kwa mbawa kama tai, na baadaye watakwenda kwa miguu wala watazimia. Anasema na watapiga mbio wala watachoka. Naona uchoki kuanzia leo kwa jina la Yesu. Adui aliyetegemea utachoka, utachoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna kuongezewa nguvu kila unapokuja kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anakuja kwenye uwepo wa Mungu na akaondoka kama alivyokuja. Otherwise alikuwa ajui kwa nini kinapatikana pale na kwa nini yuko pale. Ukijua kwa nini uko hapa jioni ya leo au uko hapa kupoteza muda, ndio maana ni mtu tu asiyejua anaweza kaona ibada ni kama kero. The more unakaa, the more una gain nguvu, una gain strength. Sasa kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza vipaumbele vya Mungu kwa muombaji. Vipaumbele vya Mungu kwa kila mtu ambaye ni muombaji. Mungu ana vipaumbele. Mungu ana vipaumbele. Nikisema vipaumbele ni mambo ambayo Mungu anayatanguliza. Ni mambo ambayo Mungu anayatanguliza au anatamani yatangulie alafu mengine ndio yafuate. Na kwenye kila jambo Mungu kuna vitu anakuwa na kipaumbele. Kwenye kila jambo Mungu kuna vitu anaweka kipaumbele. Kwa mfano, kabla ya kuanza kuomba, kipaumbele cha Mungu ni kwamba uwe kwanza na mahusiano na Mungu. Au kama utaanza kuomba na una mahusiano na Mungu, basi maombi yako ya kwanza yalenge kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Anasema kitabu cha Yohana sura ya 9 ule mstari wa 31 ya kwamba Mungu asikii kuomba kwake mwenye dhambi. Tafsiri yake ni kwamba kama mwenye dhambi akiamua kuomba, maombi anaweza kuomba na Mungu akayasikia ni maombi ya kutaka ushirika na Mungu. Anasema tuajua kwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu. Maana yake kabla ya kuingia kwenye maombi ya aina yoyote ya mahitaji, maombi ya kuyataka mapenzi ya Mungu, lazima uwe umetengeneza mahusiano yako na Mungu kwanza. Anasema mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu huwa anamsikia huyo. Lakini pia kipaumbele kingine cha Mungu kwa kila muombaji ni uwe na imani. Kabla hujaanza kuomba lazima uwe na imani. Waebrania 11:6 anasema kila amwendeaye lazima amini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Anasema Mungu hapendezwi na mtu asiyekuwa na imani. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Manake kuna aina ya muombaji ambaye Mungu anapendezwa naye na kuna aina ya muombaji ambaye Mungu hapendezwi naye. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na sio tu haiwezekani kumpendeza, hata usipokuwa na imani hauwezi kuhusiana na Mungu. Usipokuwa na imani hauwezi kuhusiana na Mungu. Mungu ni roho. Roho ni kitu kisichoonekana. Imani pia haijajengwa kwenye vitu vinavyoonekana. Imani imejengwa kwenye vitu visivyoonekana. Anasema sisi hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani. Imani yetu ni mambo ambayo hayaonekani wakati mwingine kwa macho, lakini tunaamini yapo na ni halisi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha pili lazima uzingatie imani. Huwezi kuomba bila imani. Na imani ni kitu kipana kidogo. Imani inahusisha imani kwa Mungu kwanza. Lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Huyo unaenda kumuomba yupo. Lakini cha pili lazima uamini ana majibu ya kile unachotaka kwenda kukiomba. Na unaaminije ana majibu ya kile unachotaka kwenda kukiona, unachotaka kukiomba au unachotaka akupe? Lazima uwe umeona kwenye ahadi zake, kwenye neno lake. Neno la Mungu ndio linalokupa uhakika ya kwamba Mungu kitu hiki unachotaka kumuomba anacho. Nataka kumuomba kwa habari ya uchumi. Ukiona pale uwapa nguvu watu za kupata utajiri. Ukiona hapo unachukua unaenda nao. Kila ambacho Mungu anacho amekiweka kwenye neno lake. Ukiona akipo kwenye neno lake ujue Mungu hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani ya tatu ambayo lazima uwe nayo, lazima uamini ya kwamba ya kwanza ndio kwamba lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. La pili lazima uamini ya kwamba Mungu anacho unachotaka kukiomba. Na ya tatu lazima uamini ya kwamba unavyoomba anasikia na amekupa. Ukiwa katika kuomba, sisi hatuamini tumepokea kwa kupokea. Tunaamini kupokea kabla hata hatujapokea.
Lazima uamini ya kwamba unapotoka kwenye chumba cha maombi au unapoendelea kuomba au unapoanza kuomba, uamini ya kwamba hili jambo tayari liko kwenye mikono yangu, tayari ninalo, tayari imeshakuwa, tayari imeshatokea. Kama ni kuzaliwa, imezaliwa tayari. Na ndio maana wenye imani wakati mwingine inaweza kuonekana kama vichaa, kwa sababu ni watu wanaongea yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Tabia moja hapo ya Mungu, nilikuwa najifunza tabia za Mungu. Nikagundua Mungu kuna baadhi ya tabia anazo wakati mwingine itakupa shida kuhusiana naye kama hutakuwa mtu wa imani. Kitabu cha Warumi sura ya 4 kuanzia mstari wa 17, 18, 19 anasema Mungu alimpa ahadi Ibrahim. Na ahadi Ibrahim anapewa akiwa na miaka 99. Ndio anapata mke wake anapata mimba na mtoto anazaliwa akiwa na umri wa miaka nadhani 100. Kuanzia mstari wa 17. Anzia mstari wa 17. Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Mungu anamwambia nimekuweka tayari, nimekuweka tayari, sio nitakuweka. Mungu akiongea aongei kama atafanya, anaongea kama anafanya au ameshafanya tayari. Anasema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Anasema mbele zake alimwamini, maana Ibrahim aliamini hiyo ahadi ya Mungu. Anasema yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Angalia tabia ya Mungu hapa, anasemaje? Ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu ayaongea yasiyokuwapo kana kwamba yatakuwako. Unajua unaweza kuwa unaongea yasiyokuwako kana kwamba yatakuwako. Sasa Mungu aongei kana kwamba yatakuwako au kana kwamba hayapo. Anaongea yasiyokuwapo kana kwamba yapo sasa hivi. Anaweza kumuita mtu baba wa mataifa wakati hana mtoto, anateseka kupata mtoto. Mungu anaweza kumuita mtu fulani labda atakuwa rais, wakati ukiangalia hakuna hata njia ya kupenya kibinadamu aweze kufika pale. Mungu hakuiti utakavyokuwa ukiwa, anakuita anavyotaka uwe kabla hata ujao. Anasema yeye uyataje yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Na kama unataka kuwa kama Mungu lazima uwe na imani. Huwezi kuyaongea yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako kama wewe sio mtu wa imani. Maana yake kila mwenye imani unamjuaje? Utamsikia anavyoongea, utasikia mambo makubwa anayatamka, na ukiangalia maisha yake kwa wakati huo hayafanani na matamko yake. Na nani nikwambie, sisi hatuongei tunavyoviona tusivyotaka kuviona, tunaongea tusivyoviona tunavyotaka kuviona kwenye maisha yetu. Kuna wakati mwingine unaona hali yako ni mbaya, hauongei hali mbaya. Mungu anaingia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, anaona kuna giza, kuna ukiwa, kuna utupu. Haongei giza, haongei ukiwa, haongei utupu, anasema na iwe nuru. Anaongea sio kuwapo kana kwamba yamekuwapo. Kwa hiyo anasema, rudi pale sasa Warumi sura ya 4 mstari wa 17, anasema uyaongea sio kuwapo kana kwamba yamekuwapo. Alafu tuende mstari wa 18. Anasema kwa hiyo Ibrahim aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kuna mtu ukimwambia kwamba uchaguzi utafanyika Tanzania, anaweza kuamini kwa sababu ni kitu kinachotarajiwa na kinaweza kutokea. Sasa imani ya Ibrahim ilienda mbali zaidi, alitarajia yasiyoweza. Unajua kuna vitu unatarajia, yani kwa mfano nisemeje? Kwa mfano nitafute mfano gani mzuri. Mfano tuseme mtu amesha kuja kanisani akatangaza uchumba wake kwa mfano na wakaombewa na akavishwa pete ya uchumba. Tunaweza kusema anaweza akawa na matarajio kwamba mimi huyu jamaa kwa sababu kwa hatua tuliofikia lazima atanioa. Si kweli Si jambo linaweza kutarajiwa Si ndio Sasa kama kuna imani ya Ibrahimu haikwenda tu kwa ambayo yanaweza kutarajiwa. Imani ya Ibrahimu, na hii ndio imani tunahitaji sasa hivi kwa yale ambayo tunataka Mungu ayafanye. Imani ya kutarajia siweza kutarajiwa. Unaongea vitu ambavyo mtu anakushangaa, una akili timamu, yani ni aidha wakupeleke Mirembe wakupime wakuangalie una shida labda kwenye ufahamu. Unawaelezeaje watu ya kwamba kuna kitu kitazaliwa majirani ambacho dalili zote za nje wakati mwingine zinaonekana haziendani na unachokiri? Ni imani ya kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Anasema ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo jambo lingine ambalo Mungu tabia nyingine ya Mungu, ya kwanza ni kuongea yasiyokuwako na kwamba yamekuwako, lakini tabia nyingine ni kwamba Mungu anaongea mwisho akiwa mwanzoni. Anaongea itakavyokuwa wakati akiwa analianza jambo. Isaya 46 mstari wa 10. Na ndio maana ukiwa unatembea na Mungu unahitaji imani, kwa sababu Mungu wakati mwingine atakuwa anaongea vitu ambavyo huoni kutiwa moyo kwenye maneno yake. Na in fact Mungu aongee ili kukutia moyo. Akiongea anaumba. Anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo.
Mungu haongei mwanzo ukiwa, anaongea mwisho ukiwa mwanzoni. Kwa hiyo kuna zile ndoto umekuwa unaota, kuna yale maono umekuwa unaona labda unaponya watu, unafungua watu, kuna maelfu ya watu wamekusanyika na wewe ndo umesimama kwenye jukwaa pale, sijui ulikuwa unafundisha neno, sijui ulikuwa unawaelekeza nini, lakini yale mambo yote ambayo Mungu amekuonyesha, Mungu anaongea mwisho akiwa mwanzoni. Anasema na tangu zamani za kale aliyatangaza mambo yasiyotendeka bado, akisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Majeshi. Sasa wiki iliyopita, Jumatatu nikakwambia kipaumbele cha kwanza cha Mungu kwa kila muombaji ni kuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo maombi yako yanapaswa kulenga kuimarisha na kuongeza mahusiano yako na kiwango cha mahusiano yako na Mungu. Maombi yako yanapaswa kuimarisha mahusiano yako na Mungu kwanza. Na ukiomba hivi utaanza kuona mambo mengi makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Kuna watu waliomba sio kwa sababu wana mahitaji kwanza, na maombi haikupaswa kuwa kwa sababu ya mahitaji kwanza, kwa sababu kabla ya mahitaji Mungu alikuwepo. Kwa hiyo unapaswa kuomba kwa sababu ya ushirika na mahusiano kwanza. Maana ukiwa unaomba kwa sababu ya mahitaji yakiisha, wewe hautaomba tena. Yageuze maombi kuwa njia yako ya kujenga ushirika na mahusiano na Mungu. Na nilizungumza sana wakati uliopita hapo. Niende jambo la pili, siku ile nikakwambia Mungu anakusudia maombi yawe ni njia ya kuleta badiliko la muombaji. Andika hivi, hauhitaji kubadilika ili uombe, unahitaji kuomba ili ubadilike. Mungu atasubiri wewe umebadilika au jambo limebadilika ndio uanze kuomba. Hata subiri tabia zako zibadilike ndio akuruhusu uanze kuomba. Anza kuomba. Maombi ndio njia ya kubadilika. Nimekwambia uhitaji kubadilika ili uombe, unahitaji kuomba ili ubadilike. Lakini jambo la pili ambalo la muhimu la kuandika, maombi ambayo hayawezi kukubadilisha wewe, hayawezi kubadilisha hali yako. The prayer that cannot change you, it can never change your situation. Maombi ambayo hayawezi kukubadilisha wewe, hayawezi kubadilisha kitu kingine chochote. Lakini pia jambo la tatu la kuandika hapo, la kwanza nimekwambia uhitaji kubadilika ili uombe, unahitaji kuomba ili ubadilike. La pili nimekwambia maombi ambayo hayawezi kukubadilisha wewe, hayawezi kubadilisha kitu kingine chochote. Jambo la tatu, badiliko lako linaweza kusababisha badiliko la hali unayopitia. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakubadilisha wewe kwanza kabla hajabadilisha hali unayopitia. Kwa sababu gani? Badiliko lako linaweza kusababisha badiliko la hali yako. Badiliko lako linaweza kusababisha badiliko la hali yako. Badiliko lako linaweza kusababisha badiliko la hali yako. Luka sura ya 9 mstari wa 28 na 29. Shadabakataradaba mandarabashaka. Anasemaje? Baada ya maneno hayo yapata siku 8 alimtoa Petro na Yohana na Yakobo, na leo ni siku yetu ya 8. My God, my Lord. Anasema baada ya hayo yapata siku 8 akamtoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Hebu sema akapanda mlimani ili kuomba. Sema kwa sauti, akapanda mlimani ili kuomba. Angalia sasa, tunaona kinachowapeleka mlimani ni maombi. Twende mstari wa 29. Mstari wa 29 anasema ikawa katika kusali kwake. Maana yake alivyokuwa akiendelea kuomba, anasema sura ya uso wake ikageuka. Sura ipo kwenye nini? Ipo kwenye mwili, si ndio? Sura si ipo kwenye mwili. Kwa hiyo Yesu alianza kubadilika sura, na baadaye na nini kikabadilika? Anasema na mavazi yake. Maana yake alianza kubadilika yeye kwanza, na baadaye vile vya nje ndio vikafuata kubadilika. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba maombi yanapaswa kukubadilisha wewe kwanza kabla hayajabadilisha hali unayopitia. Na mwingine badiliko lako ni badiliko la kitabia. Kuna tabia ambazo nyingine unazo inawezekana ndio zinazozuia muujiza usitokee. Kuna tabia. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuomba na akaomba kwa muda mrefu, na wakati mwingine hata kama unaliombea hilo jambo unaweza ukashangaa jambo halibadiliki. Ila nikwambie maombi lazima yabadilishe. Hata kama ukaona jambo halijabadilika, wewe utakuwa umebadilika tayari.
kuna namna ujasiri wako utakuwa umeongezeka, kuna namna imani yako itakuwa imeamka, kuna namna nguvu zako na mtu wako wa ndani atakuwa ameamka kuliko mwanzo. Anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake hii sio ikageuka, sio ikabadilika, ni ikageuka. Nilisoma andiko fulani, unajua wakati fulani tulipitia changamoto hapa. Tulipitia changamoto fulani hapa nyuma hapa. Nikawa nawaza maswali ya utekaji na nini. Nikasema kama Yesu aliomba hadi sura ya uso wake ikageuka, tuachane na kwamba iligeuka labda ikang'aa. Lakini jaribu tu kuwaza kwamba sura yake iligeuka kama kugeuka. Jaribu tu kuwaza sura yake iligeuka kama kugeuka. Marko 16 mstari wa 12. Nipeleke hapa alafu tarudi hapa. Marko 16 mstari wa 12. Anasema Yesu aliwatokea watu akiwa ana sura nyingine. Anasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine. Nikagundua wakitokea wale watu nina uwezo wa kuvaa sura nyingine. Mimi ndio hivyo nilivyoona hivi nikaamini kabisa, as long as naendelea kuomba wale watu wakitokea wanaweza wasinijue, kwa sababu nina uwezo kuwatokea nikiwa na sura nyingine. Hapa anasemaje? Akawatokea watu wawili miongoni mwao akiwa ana sura nyingine. Amini ya kwamba unaweza na wewe ukahamia hivyo viwango ukiwa na sura. Nikisema sura nyingine sio kama ulikuwa na sura ya upole kageuka kwa ya ukali. Mimi naongelea sura nyingine kabisa. Anasema huyu kwa nasikia ushuhuda majasusi wa mbinguni. Anasema siku moja wamemvamia, wameingia pale nyumbani kwake. Wakamwangalia wakamuuliza, dogo fulani yupo? Akasema hayupo bwana, maaskofu wanalala kanisani. Muendeni kule kanisani. Hii haiwezekani kama hujaanza kupata hivi vitu ya kwamba unaweza ukawatokea ukiwa na sura nyingine. Majeshi. Unajua hiki ndio kile kinafanya hata wale walikuwa wanaenda kumkamata Yesu inabidi watafute mtu atakayeenda akaonyesha Yesu ni yupi. Kwa sababu walikuwa wanachanganya, ilibidi wampate Yuda, kwa sababu Yuda alikuwa anaelewa mambo ya Yesu. Hata akibadilika Yesu unajua anabadilika anakuaje. Wakamtafuta Yuda, wakampa hela Yuda akaenda akafika akambusu, akamwambia nitakaye mbusu huyo ndiye. Mwaka huu tutawachanganya hao watu. Yaani kila siku ni sura nyingine. Majeshi. Kwa hiyo ukiomba unaweza kubadilika. Amini ya kwamba ukiomba unaweza kubadilika. Hasa rudi pale anasema sura ya Yesu ikabadilika. Anasema sura yake ikageuka. Hatuambii igeuka ikawa, lakini tunaambia sura yake ikageuka. Alafu anasemaje? Na mavazi yake yakawa meupe. Hii ni nje sasa. Huu ni utukufu wa Mungu uliongezeka kwenye maisha yake. Anasema na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Kama mavazi yanaweza kubadilika kwenye chumba cha maombi, niamini mimi biashara inaweza kubadilika kwenye chumba cha maombi. Ndoa inaweza kubadilika kwenye chumba cha maombi. Mtaji ule mdogo uliokuwa nao unaweza ukazidi kuongezeka kama ukikaa vizuri na Mungu kwenye chumba cha maombi. Jina lako linaweza kubadilika kwenye chumba cha maombi. Yakobo alivyokaa na malaika wa Bwana kwenye kile chumba cha maombi akiwa anaomba anang'ang'ania akabadilishwa jina. Na sio tu jina linakuja na tabia fulani, jina linaweza likaja na neema fulani, jina linaweza likaja na kibali fulani, jina linaweza likaja na utukufu fulani. Maana yake utukufu uliongezeka, ulibadilika kwenye maisha ya Yakobo. Kama tukiweza kuomba, na nikwambia hakuna kisiweza kubadilika. Kama tutaweza kuomba, hakuna kisiweza kubadilika. Na kwa maombi yana wewe nikwambie vitu vinaanza kubadilika kuwa vile ambavyo tumekusudia katika jina la Yesu. Anasema na mavazi yake yakageuka. Sasa shida yangu sio hapa. Badiliko la kwanza linalopaswa kutokea kwa kila muombaji ni badiliko kwenye utu wake wa ndani. Badiliko kwenye utu wako wa ndani. Waefeso sura ya 3 mstari wa 16. Waefeso sura ya 3 mstari wa 16. Anasema tukibadilishwa katika utu wetu wa ndani kwa nguvu. Tukibadilishwa katika utu wetu wa ndani. Anasema awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Maana yake unavyoomba Roho wa Mungu unakuwa umempa nafasi ya kufanyia kazi utu wako wa ndani na kufanya imara. Wale watakao kuwa stable kwenye maisha, watakao kuwa imara kwenye maisha, ni watu ambao kupitia maombi walimruhusu Roho wa Mungu akatengeneza, akausuka utu wao wa ndani ukawa imara kuliko mwanzo. Kuna watu ni watu imara kwenye maisha
hata kitokee nini huwezi kumtikisa. Atakwambia sifi asubuhi, sifi mchana, sifi jioni, sifi miaka miwili ijayo, sifi miaka 10 ijayo. Usije ukafikiria hayo ni maneno tu, ni maneno ya mtu ambaye huku ndani ametengenezwa, amekuwa mtu imara kwanza. Kila unavyonena kwa lugha, kuna kazi ya Roho Mtakatifu huwa inaendelea ndani yako. Hata kama wakati mwingine hauna prayer point, anza tu kunena kwa lugha kama unaweza. Kadri unavyozidi kunena, kuna kazi ya Roho Mtakatifu inakuwa inaendelea ndani yako, na hiyo kazi ni ya kuimarisha utu wako wa ndani. Unaimarishwa kwa nguvu, unasukwa, kuna nyaya zinakuwa zinaungwa kwa mtu wako wa ndani. Nilisoma mahali fulani kwenye kitabu cha Zaburi 139 ule mstari wa 16. Zaburi 139 ule mstari wa 10, anzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Anasema, Daudi anasema, nilipokuwa tumboni, anasema Mungu alinifanya, he made me. Alikuwa ananiungaunga. Anasema, wewe ndio uliniumba mtima wangu. Anasemaje? Uliniunga tumboni mama yangu. Maana ulipokuwa tumboni mama yako, Mungu alijua aina ya akili unahitaji kuwa nayo, akaichomoa mahali fulani, akaja akakuwekea. Akagundua aina ya umbo unalopaswa kuwa nayo, akalichukua mahali fulani, akakuwekea. Aina ya mifupa unalopaswa kuwa nayo, akaichukua mahali fulani, akakuwekea. Huu uungwaji wa Mungu uliofanyika tumboni mama yako unaweza ukaendelea tena kadri unavyozidi kuomba na kunena kwa lugha na kukaa mahali pa maombi kwa muda mrefu. Kuna uungwaji unakuwa unaendelea ndani yako katika jina la Yesu. Anasema tunafanywa, Waefeso, rudi pale Waefeso. Anasema endelea kwanza hapa mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mstari wa 15 anasemaje? Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Hii hapa, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Ulipoungwa. Unavyoomba kwa kunena kwa lugha ni sana, kinachofanyika ndani yako ni sana kinachofanyika ndani ya mama mjamzito. Kiliingia kitu akieleweki, baada ya muda fulani wanamwambia ni kama kamjusi. Baada ya muda fulani wanamwambia ni mtoto anacheza. Baada ya muda fulani wanamwambia tayari yuko tayari kuzaliwa. Kadri unavyozidi kuomba, kuna vitu na utu wako ndani unazidi kubadilika. Kwanza unazidi kuimarika, pili unazidi kukua, unazidi kuongezeka kadri unavyozidi kuomba. Ndio maana usipuuzie tukio lolote la maombi unaloitwa kuomba, unalosukumwa kuomba. Omba, kuna kitu kinaumbika ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Mstari wa 16. Mstari wa 16, macho yako yaliona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zangu kabla zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mahali pengine ambapo niliona maombi yanaimarisha mtu au yanaimarisha utu wa ndani wa mtu ni kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Huyu ni Paulo analiombea kanisa la Wagalatia. Anasema, vitoto vyangu ambavyo ninavionea utungu. Hii kuvionea utungu ni kwamba ninaomba, ninaugua ndani nikiwaombea. Anasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Maana yake maombi ni njia ya kufanya Kristo aumbike ndani yako. Aumbike ndani yako. Maombi yanaweza kufanya Kristo akazidi kuumbika ndani yako. Inafikia mahali unasema, mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu ninabeba chapa za Yesu Kristo. Kadri unavyozidi kuomba, kuna utu wako ndani unaimarisha na Kristo anazidi kuumbika ndani yako. Kuna jitu kubwa linazidi kuzaliwa ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hapa kwenye kubadilisha kwa utu wako ndani, kuna mambo kama 4 Mungu anataka yabadilishe ndani yako. Cha kwanza, Mungu anataka abadilishe tabia zako. Tabia, your character. Tabia yako inaweza kubadilishwa ukiwa kwenye chumba cha maombi. Mungu anataka abadilishe tabia yako. Na hapo kwenye tabia za kwanza ambazo zinaweza kubadilika kwa haraka ukiwa kwenye chumba cha maombi ni tabia ambazo ni dhambi. Kuna njia za kiungu za kudili na aina fulani ya tabia. Kwa mfano, Yesu alitufundisha utoaji
ili tuweze kushinda tamaa ya mali na vitu. Maanake tamaa ya mali na vitu unaweza ukaishinda kwa njia ya utoaji. Unaongeza kutoa. Kuna kumiliki mali na kuna kumilikiwa na mali. Unaondoka kwenye kumilikiwa na mali kama ukiongezeka kwenye eneo la utoaji. Tajiri mmoja Yesu anamwambia, uza vyote ulivyonavyo wape maskini. Anasema akahuzunika yule ndugu, akaondoka uso wake ukiwa umekunjamana. Huyu ni mtu ambaye sio alikuwa anamiliki mali, alikuwa anamilikiwa na mali. Lakini jambo la pili, tamaa za mwili zinakufa kwa njia mbili: maombi, mifungo. Tamaa ya mwili, ukiwa serious, maombi, mifungo zinakufa. Hata wakati mwingine ambao adui anakujaribu kwenye masuala ya zinaa, unasikia mwili unaamka, tamaa ya mwili inaamka, tamaa ya macho inaamka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wewe ingia kwenye kufunga. Biblia inasema Yesu alipopandishwa nyikani ili ajaribiwe na shetani, alifanyaje Yesu? Alifunga. Maana yake kufunga. Na ndio maana hata alipokuja jaribu la tamaa ya chakula, akaletewa, kaambiwa geuza mawe yao ya chakula. Akachukuliwa, baadaye anaonyesha fahari yote ya ulimwengu na vitu vyake na utajiri wake na mali zake. Anasema bado alikataa. Nini kilimsaidia? Kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza, maombi yatakusaidia kudili na kila tamaa ya macho, tamaa ya mwili ambazo zinainuka ndani yako. Kwa sababu kadri unavyozidi kuomba, macho yako yanageuka kuwa mwali wa moto, kama ambavyo macho yake ni kama mwali wa moto. Kwa sababu Kristo anaumbika ndani yako na Yesu yake yako kama mwali wa moto. Unavyozidi kuomba, utagundua ile tamaa inakosa nguvu. Mtu wako ndani anakuwa na nguvu kuliko mwili wako. Kwa sababu tamaa nyingi zimekaa kwenye mwili wako. Tamaa ya macho ni kwenye mwili wako. Tamaa za mwili ziko kwenye mwili wako. Maana unavyozidi kuomba, mwili wako unakuwa dhaifu, roho yako inapata nguvu. Ukiona mtu anafikia mahali pa kuanguka kwenye dhambi, ujue ni mtu ambaye roho yake imekuwa dhaifu na mwili wake umekuwa na nguvu kuliko roho yake. Mwili unapofika mahali unakuwa na nguvu kuliko roho yako, tamaa za mwili, tamaa ya macho inakukamata kwa haraka kuliko ilivyokuwa kawaida. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, omba usije ukaingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu usipoomba mwili utakuwa una nguvu, na ukiwa na nguvu, jaribu lote linalokuja linalala na wewe, linakwenda na wewe. Na namna hiyo ya kushinda hayo majaribu ya mwilini, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, ni kuwa mtu wa maombi sana na kuwa mtu wa mifungo sana. Unaweza kuwa mwingine anasema, mchungaji mimi mbona naomba lakini bado sijatoka kwenye zile tabia. Mimi mbona naomba, kuna kiwango hujafikia kwenye kuomba kwako, kuna kiwango hujafikia kwenye kuomba kwako. Kitabu cha Matendo ya Mitume 28 mstari wa 1 hadi wa 6 anasema Paulo na wenzake wakafika kisiwa kinaitwa Melita. Na kisiwa kile kilikuwa kina baridi. Angalia, kilikuwa kina baridi. Na kwa sababu kilikuwa kina baridi, nyoka walikuwa wanakaa ovyo ovyo kwenye kile kisiwa. Unaweza ukaweka kuni zako za kupikia hapo, alafu kaondoka, ukakuta nyoka wamekaa kwenye zile kuni. Maeneo yote ambayo baridi na kuepo, nyoka wanavutiwa na wanakaa hapo kwa wepesi. Anasema wenyeji wa ule mji walikuwa ni watu wenye ukaribu. Anasema wakawafanyia fadhili, wakawawashia moto, wakawakusanyia kuni, wakawawashia moto. Roho Mtakatifu anaweza kawasha moto wa Mungu ndani yako, lakini ni kazi yako kuuchochea na kuendeleza moto. Anasema mtautunza moto wa madhabahu. Ni kazi yako kutunza na kuchochea na kuendeleza. Sasa anasema wakawafanyia kwa sababu kulikuwa kuna mvua na kwa sababu ya baridi. Mstari wa 3 anasema Paulo akaenda akakusanya mzigo wa kuni. Anasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule nini? Soma hapa vizuri. Nyoka akatoka kwa ajili ya ule nini? Maana yake moto hauwezi ukawaka vizuri ndani yako na nyoka akabakia. Moto ndio cha mwisho kinachoweza kufukuza kila nyoka kwenye maisha yako. Wakati mwingine hata ukiomba, yani mimi naamini, binafsi mimi naamini kuna magonjwa kama ambavyo kuna vitu vinaweza vikavumilia kiwango fulani cha joto, lakini kuna kiwango cha joto kikiongezeka haviwezi kuvumilia. Unaweza ukaweka sufuria jikoni ile ikavumilia kiwango fulani cha joto, ila kuna kiwango cha joto kikiongezeka hata ile sufuria inaweza kuyeyuka. Majeshi. Maana yake kadri unavyozidi kuwaka, kuna vitu vinaweza kuvumilia kiwango fulani cha joto, ila kuna kiwango cha joto kikifika haviwezi kustahimili tena, vinayeyuka. Sema vinayeyuka. Chukua hata chukua tukuni ya kawaida, weka kwenye jua hapo, ipigwe jua asubuhi mpaka jioni. Ule ukuni ukipitia shida sana ni utakauka sana, ila hautaungua. Peleke kwenye moto, baada ya muda unageuka kuwa majifu. Kuna moto na moto. Kadri unavyozidi kuomba,
kuna moto wa Mungu unaongezeka ndani yako, na kuna mambo yanakufa menyewe hata usipoyaombea. Wakati mwingine hatuhitaji kumkemea huyu joka, tuwashe tu moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Kadri moto unavyozidi kuongezeka, atatafuta pa kukimbilia kwa jina la Yesu. Na sisi tumeamua ndani ya siku hizi kadhaa hapa, tutawasha moto hapa, tutawasha moto kwenye taifa, washa moto kwenye anga, washa moto kwenye ardhi, washa moto kwenye maji. Itafikia mahali atatafuta pa kukimbilia kwa jina la Yesu. Sasa huyu nyoka alikuwa mjinga, akafikiri namna yake rahisi ya kukimbia ni kumdhuru yule aliyetupilia kuni kwenye moto. Kwa hiyo akamrukia Paulo, akamzonga mkononi. Paulo akajua huyu jamaa huyu sasa hivi sihitaji kumpiga kwa ukuni, dawa yake ni ile ambayo anaikimbia. Mstari wa 4 anasemaje? Anasema Paulo, wenyeji wa nje walipomwona yule nyoka akilewalewa, kwanza alikuwa analewalewa mkononi mwa Paulo, kwa sababu Paulo naye anawaka naye moto. Na sasa huko alipokimbilia ndio hatari zaidi, kwa sababu huko alipokimbilia ni kwa moto ulao. Kaanza kulewalewa. Anasemaje? Wakaambiana akosi mtu yako ni mmoja. Tena mstari wa 5 anasema Paulo, lakini yeye akamtukusia matoni asipate madhara, akamrudisha kule kwenye moto alipokuwa anakimbia mwanzoni. Yaani safari tutakurudisha. Joka wewe unataka utaki, ukichomoka tunakurudisha, ukichomoka tunakurudisha, ukichomoka tunakurudisha mpaka ufe kwa jina la Yesu. Majeshi aachwe, arudishwe. Rudisha leo kwa mamlaka ya jina. Na mwishoni kule tutamrudisha tena. Anataka kuchomoka hapa, uchomoki. Na hii ni siku ya 8 kama Yesu alivyoomba akabariki. Hii ni siku ya 8, lazima kitu kitokee kwa jina la Yesu. Chomoka tunarudisha. Unaona nyoka alivyokuwa mpumbavu. Alimrukia Paulo akamngata mkono ili asipate nguvu ya kwenda kukusanya kuni nyingine. Sasa leo tuna nguvu, hata angefanya nini amengata kule, tuko hapa leo kwa jina la Yesu. Na tunawasha tena moto, washa moto, tukusia motoni. Kwa hiyo sasa ukizidi kuwaka moto ndani yako, kuna mabadiliko ya kitabia yanatokea. Nimekwambia badiliko la kwanza, kuna tamaa za mwili, tamaa ya macho, tamaa ya mwili zinaanza kufa zenyewe. Kiu ya dhambi haiwezi kawa kubwa kwa mtu ambaye anaomba sana. Mtu mmoja akasemaje? If you'll stop to pray, you will start to sin. Ukiacha kuomba unaanza kutenda dhambi, na ukianza kuomba unaacha kutenda dhambi. Ni either uanze kuomba utoke kwenye dhambi, au uingie kwenye dhambi na uache kuomba, kwa sababu mara nyingi dhambi inapokuja inaua hata uwezo wako wa kuomba. Dhambi inapoingia, waombaji wengi ambao wameuawa na shetani wengi, dhambi ilianza kuja kwanza. Na ilipoingia, hata ile ujasiri wako wa kuomba, ujasiri wako kwenda mbele za Mungu, vile viwango vyako vya maombi, kwa sababu dhambi ikija inapunguza hata utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Unakosa ujasiri. Unaona Adamu na mke wake walipotenda dhambi, Mungu alipotokea walifanyaje? Walimkimbia badala ya kumkimbilia. Mara nyingi dhambi inapokuja inakufanya umkimbie Mungu na sio mkimbilie Mungu. Unakosa nguvu ya kuomba, unakosa nguvu ya kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunarudi wote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo badiliko ni hilo la kwanza, kitu kinaondoka ndani yako ni hiyo, unaweza ukaishinda dhambi. Lakini badiliko la pili ambalo linatokea ndani yako ni kwamba maombi yanaiamsha imani yako. Maana yake mtu muombaji, badiliko lingine ambalo anakuwa nalo ndani yake ni kwamba imani yake inakuwa imeamka, iko active. Nikisema iko active ni kama si niseme nini? Kama vile viberiti vya gesi, ukibonyeza tu imewaka hapo. Imewaka. Huyu mtu ambaye anaomba sana ni mtu ambaye imani yake iko hai. Tafsiri yake ni kwamba muda wote likitokea jambo anaweza kusababisha muujiza wakati wote. Imani yake inakuwa imeamka. Na ndani imani yake inakuwa inaweza kufanya kazi yote. Yuda sura ya 1 mstari wa 20. Yuda sura ya 1 mstari wa 20. Kwa Kiswahili anasema mkijijenga katika imani yenu na kuomba katika Roho Mtakatifu. Maana yake tunapoomba katika Roho Mtakatifu kuna namna tunajijenga, tunaiamsha, tunaimarisha imani yetu. Yuda sura ya 1 mstari wa 20. Tafsiri nyingine za Biblia anasema bali wapenzi ninyi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Tafsiri nyingine hazisemi kujijenga juu ya imani na kuomba. Haijaweka ile neno na. Anasema ni tunajijenga katika imani yetu kwa kuomba. Building our most holy faith by praying in the Holy Spirit. Tuna imani yako
hii hapa. Asa, but you beloved, building yourself on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Praying in the, kuna tafsiri nyingine niangalizie, anaweka kabisa hiyo by praying in the Holy Ghost. By praying in the Holy Ghost. By praying in the Holy Ghost. Shabaraba kataradaba. Reka parama shandaraba. Hebu niangalizie nyingine tena, Amplified Classic au The Message au New Living Translation. Hapa. The Message. But you, dear friends, carefully build yourself up in this most holy faith by praying in the Holy Spirit. Maana yake tunajijenga katika imani na kuiamsha imani iliyoko ndani yako kwa kuomba. Ukianza kuomba, niamini mimi, mashaka na wasiwasi vinaanza kufa. Ukiacha kuomba, mashaka na wasiwasi vinakuvamia. Matendo 4:29-30-31 hasema kanisa likaomba wakasema, Bwana, wajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri. Anasema ukifanya ishara na miujiza kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Matendo 4:31 anasema walipokuwa katika kuomba, mahali pale pakatikiswa, wakajaa kwa Roho Mtakatifu na wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ujasiri umetoka wapi? Kwenye chumba cha maombi. Kila unapoanza kuomba, huyu ndio Petro ambaye alikuwa anawakimbia, anaulizwa, wewe uko pamoja na Yesu? Anasema mimi mtu huyu wala simjui. Na hii safari yuko tayari kufanyiwa chochote. Anakamatwa, anafungwa, anaambia usihubiri, usiseme chochote. Bado kesho yake unashangaa Petro amerudi tena, anahubiri akiwa na ujasiri, anahubiri akiwa na nguvu, anahubiri akiwa na imani. Nini kimetokea? Ni maombi ambayo yalianza kutokea pale ambapo alianza kuomba katika Roho Mtakatifu. Kila unapoomba katika Roho Mtakatifu, kuna ujasiri unaamshwa ndani yako, na roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya woga, roho ile yote ya wasiwasi inachomoka na kukuachia katika jina la Yesu. Na kadri tunavyozidi kuomba, ninaona ujasiri ukiamka ndani yako katika jina la Yesu. Naona ujasiri ukiamka ndani yako katika jina la Yesu. Ulikuwa unaogopa maisha, ulikuwa unaogopa wanadamu. Anasema kuogopa wanadamu kunaleta mtego, na moja njia kutoka kwenye mtego ni kuanza kuomba na kuendelea kuomba. Hakuna muombaji aliomba akaogopa wanadamu. Anasema Meshach, Shadrach na Abednego waliomba, akafika mahali mfalme akawakamata, akamwambia ninawatupa kwenye tanuru ya moto na imechochewa mara 7 kuliko mwanzoni. Wakamwambia mfalme, tuna ujasiri na Mungu wetu, na hata Mungu wetu asipotuokoa kwenye hili hatuna la kusema, bado tuko tayari kuuendea moto. Unaweza ukajua kabisa ya kwamba kuna changamoto iko mbele na inakuja. Nini kinakupa ujasiri wa kuiendea? Ni maisha yako ya maombi. Danieli alikuwa na ujasiri wa kutupa kwenye tundu la simba, na akaamini anaweza akatoka kwa sababu ya maisha ya maombi aliyokuwa ameyajenga. Yesu alikuwa na ujasiri. Wakati fulani wamemkamata, wamempeleka mpaka mahali fulani kwenye maporomoko ili wamsukume amtupe. Anasema Yesu akatoka, akapita katikati yao. Nini kinakupa ujasiri wa kupita katikati yao? Ujasiri unazaliwa mahali pa maombi. Elia alikuwa na ujasiri, anamwambia mfalme, ni kwa neno langu, sio kwa neno la Bwana. Jambo hili hata aliuhitaji Mungu, linanihitaji mimi ambaye ninakaaga na Mungu mahali pasiri. Na kwa sababu Elia alikuwa na mamlaka na ujasiri wa kufanya chochote alichokuwa tayari kufanya. Anashindana na manabii 450 wa Baali akiwa peke yake. Hakuwa na msaidizi, hakuwa na mtu yeyote. Ni kwa sababu ujasiri wake unazaliwa mahali pasiri. Alikueleza utakuwa na ujasiri ule ambao Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Huu ujasiri unazaliwa pale ambapo unakaa na kunguruma kwenye chumba cha maombi. Unapokaa na kunguruma kama baba yako ambaye ni simba wa Yuda. Unapokaa na kunguruma kwenye chumba cha maombi, unapotoka mahali hapo unaondoka na ujasiri kama ujasiri wa simba. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. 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 Anasema msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu. Watu wa ABC, watu ufufuo, hatuutupi ujasiri wetu, una thawabu Bwana ametuandalia. Hatuutupi ujasiri wetu. Ndio maana hatujaacha kuomba. Kila asubuhi tutaomba, mchana tutaomba, jioni tutaomba, usiku tutaomba, maana hiyo ndio njia ya kushikilia, ya kung'ang'ania ujasiri wetu katika jina la Yesu. Mitume walipoomba mahali pale pakatikiswa,
wakanena neno kwa ujasiri. Nini kinakupa ujasiri wa kusema biashara yangu haitaanguka? Ni unapoomba na unapoendelea kuomba, hata kama za wengine zinaanguka, ya kwako unakuwa na ujasiri wa kuongea kinyume chake. Anasema wajapo kuangusha, hautasema nimeangusha, utasema kuna kuinuka. Nini kinakupa ujasiri wa kuinuka? Ni maombi unayoomba, na unapoomba kwa imani, ujasiri wa baba yako unaingia ndani yako. Anasema wajapo kuangusha, wameangusha ndoa, wameangusha huduma, wameangusha biashara, wameangusha uchumi, wameangusha afya. Usiongee kuanguka, ongea kuinuka. Una ujasiri unainuka ndani yako sahi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Una ujasiri unaingia ndani, na ujasiri ni roho. Anasema tukupewa roho ya woga, bali roho ya nguvu na moyo wa upendo, na upendo unaitupa nje hofu. Yakaparababa anasema na moyo wa kiasi. Kwa Kiingereza anasema tulipewa a sound mind, utulivu wa kwenye akili na uwezo mzuri wa kufanya maamuzi. Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Moyo huu wa ushujaa unazaliwa wapi? Ni pale ambapo Yoshua anasema, nimeamua kumtumikia Bwana, kwenye kila jambo nitaomba. Yoshua alikuwa ni mwombaji, na kwa njia hiyo alitembea kwenye ujasiri. Hakuna mambo yanahitaji ujasiri. Ndugu zangu, niko hapa kuambia, hakuna mambo Tanzania yanahitaji ujasiri na watu majasiri. Na watu hao watokei popote, wanatokea Sayuni, wanatokea kwenye uwepo wa Bwana. Ayama kaparaba yanda katana baba lekarababa sata yanda katara baba. Hakuna mtu aliomba na akawa mwoga. Hakuna mtu aliomba na akawa dhaifu wa imani. Hakuna mtu aliomba na akawa mtu wa kutisiwa na akakimbia. Hakuna, yupo. Ukianza kuomba unavikwa vazi la ujasiri. Ukianza kuomba unavikwa vazi la ujasiri. Pokea vazi la ujasiri kwa jina la Yesu. Hatutaacha kuomba. Maombi ni njia yetu ya kutunza ujasiri wetu. Maombi ni njia yetu ya kutunza ujasiri wetu. Mungu anamwambia Yoshua, kama nchi unataka kuwapa wana wa Israeli iwe ya wana wa Israeli, lazima uwe na moyo wa ushujaa. Lakini pia lazima uwe hodari. Na hodari huu unatengenezwa kwa njia gani? Lazima ukae muda mwingi kwenye uwepo wa Mungu. Ukae muda mwingi kwenye uwepo wa Mungu. Kae muda mwingi kwenye uwepo wa Mungu. Kila aliyeomba Mungu alimvika ujasiri. Unajua kuna ndugu zetu kulisoma kwenye neno la Mungu, unaona kabisa hawa ndugu kama kuna mahali walituzidi, sio matokeo, walituzidi kwenye kanuni. Na miongoni mwa hizo kanuni hiyo kukaa na Mungu na kukaa na Mungu kwa muda mrefu. Kadri unavyozidi kukaa, amini kuna ujasiri unavikwa. Usije ukafikiri ilikuwa rahisi tu Musa kutoka, anaenda ananyosha mkono kwenye bahari inapasuka, njia inatokea. Usije ukafikiri ilikuwa rahisi. Wakati mwingine hata miujiza ambayo Mungu anataka akutumie kufanya inahitaji kuomba. Sio uombe ili afanye, ni uombe ili wewe ubadilike kwanza, uvae ujasiri wa kuliendea hilo jambo. Wakati fulani nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna mtoto amekufa mahali. Nikaambiwa kuna mtoto amekufa mahali. Tulikuwa kwenye maombi hapa kanisani, tulikuwa kwenye maombi, nadhani ilikuwa kama sio ya siku 50, ilikuwa ni maombi ya siku 7, kama sio siku 7 ni ile ya siku 64. Nikapigiwa simu, nikamwambia bwana kuna mtoto amekufa na nini. Nikamwambia nisubirieni hapo hospitali na kuja. Wakati nilikuwa nimetoka kwenye ibada jioni kama hivi. Hadi nimefika pale ndani, nimevua tu viatu, nimevaa tu zile tena nilivaa ndala kwa nataka kwenda kuoga. Nimevaa zile ndala kabisa zile. Nikapigwa simu hapo. Nikamwambia bakini hapo hospitali. Na kuja hapo msimtoe hapo. Sikujua hata nimetokaje ndani. Kumbe nimetoka nimevaa ndala na suti. Yaani ndala na suti. Na sikujua kwa sababu nina haraka na uwai muujiza. Kimbia, mchukua bodaboda wetu hapa kanisani. Kimbia kanikimbiza. Nafika pale ilikuwa ni dispensary, alifia dispensary.
Nafika pale nawapigia simu, mko wapi? Anambia bwana pastor, tulikaa hapo na mwenyewe yule akaonaona ya kwamba labda sijui nini, akanipa sababu ambazo hazieleweki. Nikamwambia mmefika wapi? Na mnaelekea wapi? Akaniambia sasa hivi tuko hapa tunaelekea, niambia unaelekea Sinza pale Palestina. Nikamwambia okay. Mmefika wapi? Akaniambia wanakaribia Mwenge. Nikasema mimi niko huko sala huko. Sasa nikasema huyu ndugu anakaribia Mwenge, hakuna kitu ndani yangu kinaniambia nenda. Nikamwambia bodaboda anza safari, tunaenda Sinza. Bodaboda ndio sikio alikuwa anakimbiza, lakini mimi nilikuwa sioni kama anakimbiza. Ilifika mahali nilikuwa nataka nimwambie paki hapa nianze kukimbia. Maana naona kama tunaenda polepole, anakimbiza lakini naona kama hatukimbii. Haincha kushangaza, wale ndugu walikuwa kwa yule mwili wa mtoto alikuwa amebeba kwenye bajaji, walikuwa na bajaji mbili. Wakafika hospitali. Kabla hawajafika kwa kukimbiza, sisi tulikuwa kwanza kufika pale Sinza. Wao wakiwa Mwenge, sisi tuko sala. Sisi tulikuwa kwanza kufika pale Sinza kabla hawajafika. Nikafika pale getini. Nimefika pale nikaangalia kule ndani, sionioni wageni wapya. Nikakaa pale mlangoni nikasema nawasubiria hapa. Wakifika hapa hakuna kuingia ndani. Sasa nikawa sijui pia wako kwenye bajaji aina zipi. Kwa hiyo nilikuwa ikifika bajaji na chungulia ndani nione. Nikafika bajaji mbili pale, nimekaa pale, nikaona wameingia, wakaenda mpaka pale mapokezi. Kuchungulia ndio hao. Nilipoona tu ile style wamebeba mtoto wamesha mfunga na makanga, na nikajua ndio hao. Moja kwa moja nikaenda. Sasa nimefika pale, nesi naye ametoka yuko pale mapokezi. Na mimi nimefika pale mapokezi. Wanataka kumpa mtoto nesi, nikamwambia huyo mtoto nimemfuata hapa, usimpe, hajafa. Wakaniangalia. Sasa yule aliyekuwa amenipigia simu mwanzoni ndio alikuwa amembeba mtoto. Nikamwambia fulani, nipatie huyo mtoto, hajafa huyo. Eti hapa nimuombee. Hajafa huyo. Nesi yuko pale naye amepigwa na butwa, nashangaa huyu vipi? Kwanza amevaa ndala na suti. Huyu vipi? Mbona kama yeye ndo anahitaji maombi kabla ya huyu anataka kumuombea? Alafu sasa nikushangaza. Mimi nilikuja kujua nimevaa ndala wakati ambao narudi kutoka hospitali. Nilikuja kugundua nimevaa nini? Nina haraka na uwai muujiza. Yule ndugu sasa akataka kuja kunituliza kwa sababu mimi nilianza kuwa mkali pale. Hakuna mtoto hajafa. Akabidi walikuwa wanaume wanne pale. Akabidi amuite mmoja pale awe kama anampa mtoto amshikie ili aje anitulize mimi nje sasa. Yaani kama vile mimi ndo nimefiwa sasa. Anampa mwenzake kukumbuka yule mtoto ndiye amekufa, akaanguka kama gunia la viazi. Ameanguka akaanza kuema kama nguruwe pale. Kwa haraka akaniambia pasta, hebu shika hivi tumsaidie huyu kwanza. Wakanipa mtoto na mimi nikarudi naye nje kwenye bajaji. Nikawaacha pale wanamvua viatu mwenzao wampepe pale. Rudi nje kule na mtoto, nikasema huyu haendi mahali. Nini kinakupa ujasiri wa kufanya mambo kama haya? Maombi. Wezi ukaomba na ujasiri wa Mungu usizaliwe ndani yako. Majeshi. Jambo la tatu ambalo litabadilika ndani yako, cha pili nikwambia ni hiyo imani yako itafanyaje? Itakuwa active, itaamshwa. Yaani utakuwa na imani ambayo imeamka, kitokea kitu chochote wewe unaweza kupokea muujiza hapo hapo. Kuna mtu mmoja Paulo alimwangalia, akasema akaona kuna imani ya kupona ndani yake. Akamkazia macho, akaona kwamba ana imani ya kupona. Maana yake kuna imani ambayo iko tayari kwa wakati. Tayari. Kuna mtu ambaye hata sasa hivi yani imani yake iko tayari kwenye ile jambo ule muujiza ambao Mungu anautaka. Nini kinafanya hiyo imani yako iwe tayari kwa ajili ya kuleta miujiza hapo kwa hapo? Ni maombi. Unavyoomba unakuwa na imani iliyo tayari kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Badiliko la tatu ambalo linatokea mtu anapoomba. Badiliko la tatu ambalo linatokea, kwanza nimekwambia mtu anapewa uwezo wa kushinda dhambi. Mtu wako ndani unabadilishwa, unapewa uwezo wa kushinda dhambi. Badiliko la pili nimekwambia ni hilo una imani yako inakuwa iko tayari kwa ajili ya kupokea muujiza, na imani italeta ujasiri. Badiliko la tatu, maombi yana uwezo wa kushughulika na kila pando la adui ndani yako. Kila pando la adui ndani yako, maombi yana uwezo wa kushughulika nalo. Kuna wakati adui anaweza akawa na kuzuia kwa sababu ya mapando fulani ambayo yamepanda ndani yako. Hapa sasa naongelea tabia za ukoo, tabia za kifamilia,
Wengi nakuta zimelala hapo ndani, ziko kwenye mtu wako ndani, zinatembea na wewe kila unapokwenda zipo, kila unapokwenda zipo, kila unapokwenda zipo. Nini kitashughulika na hiyo kitu? Ni maombi. Kadri unavyozidi kuomba. Kitabu kile cha Isaya 58 ule mstari wa 6. Hapa alikuwa anazungumza kwa habari ya kufunga, na sio kufunga, ni kufunga na kuomba. Na anasema, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, na kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Kabla hujawezesha kuvunja kila nira, lazima zivunjwe kwanza kwako. Huwezi ukawafungua wengine wakati wamefungwa. Maombi yatakusaidia kuchomoka kwenye zile tabia za kifamilia, tabia za ukoo, tabia zinazokufuatilia kwa njia ya damu ya ukoo, damu ya familia. Yote hayo unachomoka huko by prayer. Unavozidi kuomba unazidi kubadilika ndani, unavozidi kuomba unazidi kubadilika ndani, unavozidi kuomba unazidi kubadilika ndani. Lakini pia badiliko lingine la ndani ambalo sasa nikisema la ndani ndio la kwako, yani ndio wewe, kwa sababu wewe huu mwili sio wewe. Badiliko ambalo lingine utalipokea ni kwamba maombi yatakuvika mamlaka. Kadri unavozidi kuomba unavikwa mamlaka ya kimungu, mamlaka ya kimungu, mamlaka ya kimungu. Kama dakika 5 nimalizie. Unavikwa mamlaka ya kimungu. Na hapa naomba nimuongelee Elia kidogo. Elia alipokuwa anaomba, Biblia inasema Elia alipozidi kuomba alifikia mahali alikuwa na mamlaka juu ya moto wa Mungu. Elia alikuwa anaweza kuita moto muda wote, saa yote. Ana mamlaka juu ya moto wa Mungu. Watu wanamfuata, anasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke na uwale. Yaani kwenye kizazi cha Elia, ili uitwe mtu wa Mungu lazima uweze kushusha moto. Unajua pia kuna tofauti ya kizazi na kizazi. Kizazi cha Elia, ili uitwe mtu wa Mungu, Elia anasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uwale. Maana yake Elia anajaribu kueleza mtu wa Mungu ambaye angekuepo kwenye kizazi chake ili ajulikane ni mtu wa Mungu, lazima awe na uwezo wa kushusha moto. Na safari sisi ndio moto wenyewe. Elia wakati ule alikuwa anashusha moto, sisi ndio moto wenyewe. Huwafanya watumishi wake kuwa miali ya nini? Yaani safari sio tunashusha, ni tunapokuepo moto upo. Kikaa vibaya tunakutafuna. Cha pili, mamlaka juu ya watu. Elia alikuwa na mamlaka juu ya watu. Nikisema watu naongelea wafalme, wakuu na watu wa kawaida. Unajuaje alikuwa na mamlaka juu ya watu? Ni kuangalia mstari wa kwanza, Wafalme 17 mstari wa kwanza, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, sorry. Wafalme wa kwanza 17, wa kwanza 17 mstari wa kwanza. Elia anasema ninazuia mvua. Na anasema ni kwa neno langu, sio kwa neno la Bwana, ni kwa neno langu, sio kwa neno la mfalme. Anamwambia mfalme. Anasema Elia akasimama, anasema Elia Mtishibi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wako. Heti tena Elia alikuwa amuite Ahabu mfalme. Imagine, Elia alikuwa amuite Ahabu mfalme. Anamuitaje? Ahabu. Sio Elia akamwambia mfalme Ahabu, Elia akamwambia Ahabu. Hatumaanishi kutokuwa heshima, lakini inaonyesha jamaa alikuwa na utisho kiasi kwamba hata mfalme anashindwa kumwambia lolote. Akamwambia Ahabu, kama Bwana aishivyo, ambaye inasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Mamlaka ya tatu sio Elia tu alikuwa nayo juu ya watu, alikuwa nayo juu ya hali ya hewa. Alikuwa anaweza kuamrisha hali ya hewa iwe anavyotaka yeye. Hamna mvua. Alikuwa na mamlaka pia juu ya viumbe hai. Hii inaongelea viumbe sasa vile vingine, ndege, achana na wanadamu. Naongelea ndege, mpaka kunguru anamletea chakula, usije kafikiri ilikuwa kawaida. Ni mamlaka. Kunguru akuletee nyama, tena nyama iliyopikwa. Maana yake lazima wakaichukue kwenye banda la mtu la chipsi mahali fulani, alikuwa amekaanga, ametoka tu kuosha sani. Piup! Kunguru amepita na kuku nusu. Na sio anachukua ili wale. Yaani kunguru walikuwa tayari kuyariski maisha yao, kuyaweka maisha yao kwenye hatari. Mtu anachoma nyama mahali fulani, kunguru anajua kuna hoteli fulani wanachoma nyama sana, anakuwa tu amekaa kimachare pale, anasubiria amkwapulie ili hapo amletee asubuhi. Na huyu kunguru alikuwa ni waajabu sana. Yaani asubuhi ile mahali fulani wanachoma nyama asubuhi, piup, kapita na nyama. Na mwingine amekaa karibu na bakery fulani au karibu na duka fulani, anasubiria wakipanga tu mikate asubuhi, piup, kapita nayo. Elia anapelekewa. Usije ukafikiri ilikuwa kawaida. Hakuna mnyama mchoyo kama kunguru. Nilikuwa nafuatilia historia, wanasema kunguru anaweza akafikia mahali akawa na njaa hadi akamla mtoto wake. Mtu wa hivi usije ukafikiri ana huruma kiasi hicho. Lazima uwe na kitu fulani cha roho. Kunguru ni aina fulani ya watu ambao ni mkono wake, yani ni wale watu ambao wanasema ana mkono mfupi au si nini hivi. Roho ya korosho, mkono wa birika.
Ukianza kuomba, hata wasiotaka kukupa vitu watakupa. Nasema tena watakupa kwa jina la Yesu. Wasiotaka kuachia wataachia kwa jina la Yesu. Wasiotaka kuondoka wewe ukae wataondoka kwa jina la Yesu. Elia akaomba, anasema kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi. Mkate na nyama asubuhi. Mkate na nyama jioni. Cha. I say, haya mambo sio muda mrefu yatatokea. Tutafikia mahali wana wa Mungu tunaamrisha kila kitu na kinasikia kwa jina la Yesu. Moja wapo ya ishara ya madhihirisho wana wa Mungu ni hiyo, tuna mamlaka juu ya vitu kwa sababu tumewekwa juu ya vyote. Tunaweza kuamrisha chochote na kikafanya kazi. Yaani Elia alimzidi Nuhu. Unajua Nuhu alimtoa kunguru nje, kunguru akasepa. Hakurudi na alienda kuvamia mizoga na nyama za watu, akurudisha ripoti. Ila Elia kunguru asubuhi lazima waripoti na jioni kabla hawajaenda kulala lazima waripoti. Naona lazima waripoti kwa jina la Yesu. Lazima waripoti kwa jina la Yesu. Kunguru yule ambaye alikuwa anamkimbia Nuhu, amekula nyama za Nuhu, amekula chakula cha Nuhu kwa muda mrefu, mara moja tu Nuhu anamtuma akaenda jumla akurudi tena. Lakini ndio huyu sasa maombi yanafanya kazi. Mwambie jirani yako kuomba ni kazi, lakini maombi yanafanya kazi. Mwambie tena kuomba ni kazi, lakini maombi yanafanya kazi. Kwa hiyo Elia alifikia mahali alikuwa na mamlaka juu ya viumbe vingine vyote, na ikiwakilishwa na huyo kunguru. Lakini kingine pia, Elia alikuwa na mamlaka juu ya ufalme wa giza wakati wake. Ndio naona anadili na manabii wa Baali kama anadili na vitu fulani. Yaani Elia alikuwa anajiamini sana kiasi kwamba manabii wa Baali walianza kuomba asubuhi ili Mungu wao atokee. Elia anawaambia na waongezea muda, endeleeni mpaka saa 6 mchana. Saa 6 mchana imefika hamna kitu. Anawaambia inawezekana Mungu wenu amesafiri, na waongezea muda, twende mpaka saa 9. Sukuma prayer. Manabii wa Baali walikuwa wanaweza kukaa masaa 9 wanamuita Mungu wao. Ikafika mpaka jioni anawaongezea na mbinu, labda ongezeni sauti, pigeni kelele. Jamaa anajiamini kiasi kwamba yuko tayari kuwapa, awape, na tumewapa muda vya kutosha. Hii ndio saa ya kutoa ile dhabihu ya jioni ambayo Elia alikuwa anaitoa, na akamuita Mungu wake ajibuye kwa moto, na Mungu wake akajibu kwa jina la Yesu. Tuliwapa muda, tumewapa miaka mingi, wamekaa kwenye nchi yetu. Hii ni safari yao ya kung'oka na kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa tunafyeka manabii wa Baali wote. Fyeka kwa jina la Yesu. Muda tuliowapa unatosha. Hebu mwambie jirani yako muda tuliowapa unatosha. Hatuwaongezei tena muda kwa jina la Yesu. Hatuwaongezei saa wala wiki wala siku wala mwezi wala sekunde. Hatuwaongezei tena kwa jina la Yesu. Fyeka. Na utaratibu ni kwamba lazima tuwape muda kidogo. Lazima tuwape muda kidogo. Na tumewapa muda. Wamefanya, tumewapa muda. Wameita, tumewapa muda. Watoe ngamia zao, watoe kuku zao, watoe ng'ombe zao, watoe mbuzi zao. Safari hii sasa hatuwapi muda. Hakuna nafasi ya kupumua. Kwa sababu kuanzia hapa Mungu ataonekana, na kuanzia hapa ndio tunaenda kuwachinja na kuwamaliza kabisa. Fyeka wote kwa jina la Yesu. Ifike mahali nchi inamcha Mungu na Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Tutawafeka, lazima tuwafeke. Nakwambia kule hapa mwisho tunamalizia na kumtukusia joka kwenye moto na kuwafeka. Tuwapi muda tena. Lakini jambo la mwisho, Elia alikuwa na mamlaka. Elia alikuwa na mamlaka hii ya Elia ilikaa pia katika maneno yake. Kiasi kwamba lolote alilokuwa anaongea lilikuwa linatokea. Ndio maana ukianza kuwa muombaji usiongee chochote. Usio kasema tu eti leo najisikia tu kufa, eti leo najisikia kama vile roho inataka kunitoka. Unajua roho kutoka wewe au unaongea tu. Lakini hatuongei tunavyojisikia, tunavyoongea tunavyotaka iwe, na sio ambavyo hatutaki iwe. Hawezi kuongea tu chochote kwamba mimi naona Bwana kwenye familia niliyotokea, sijui kama naweza nikawa tajiri kweli, sijui kama naweza nikawa mtu wa maana kweli. Hatuongeagi hivyo. Tuna namna yetu ya kuongea. Maombi yalivika mamlaka maneno ya Elia, na kiasi kwamba Elia alikuwa anafikia mahali anasema kwa neno langu. Na jambo la mwisho andika hapo, alafu tuombe dakika chache. Jambo la mwisho andika hapo. Yakaparabashata rendo shakaparanama. Maombi yanaamsha uungu wako.
kati ya kitu kingine kinaamka ndani yako ni ule uungu. Ule uungu. Mimi nimesema ya kuwa ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Huo uungu unaamka vizuri kama ukiweza kuomba vizuri. Unaamka vizuri kama ukiweza kuomba vizuri. Simama kwa miguu yako, tuombe kidogo. Ya karabashata. Baba baba shanda. Rika parabashakata. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kila joka aliyekuwa anakimbia kwenye moto tuliowasha, tunamrudisha, tunamtukuzia kwenye moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kila nyoka, kila joka aliyekuwa anakimbia asiteketee kwa moto, tunakamata leo na kutukuzia motoni. Tunakamata leo na kumrushia motoni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ile saa ya manabii wa Baali kufanya kazi ndani ya Tanzania imeisha. Imeisha. Hatuwapi muda tena. Haya ndiyo majira ya kufyeka shingo zao. Wafyekwe. Wafyekwe. Hebu kana kamili kone ukitukusia joka kwenye moto. Omba ukiwa unapiga makofi. Tukusia joka kwenye moto. Na wale manabii wa Baali watangazia kwamba saa yao imeisha. Hii ni saa ya kufyeka shingo zao. Anasema Elia kwamba ilipofika muda wa kutoa dhabihu ya jioni, ya jioni, yani huu ndio muda wa kutoa dhabihu ya jioni. Anasema wa moto wa Bwana ukashuka na wale manabii wa Baali akawakamata, akachinja wote. Kata shingo zao, na kata shingo zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale wanaendelea kufanya ibada kwenye madhabahu za Baali, wale wanaendelea kutoa sadaka kwenye madhabahu za Baali, jioni ya leo nakata shingo zao, nakata shingo zao. Fyeka, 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 fyeka. Anawaita manabii wao wote. Yoyote anayekimbia, yoyote anayekimbia, malaika Bwana kamata, kamata, lete hapa, kamata, lete hiyo shingo, nyosha, nyosha. Anafyeka kwa damu ya Yesu, anafyeka kwa jina la Yesu. Anachoma upanga wangu ulio mkubwa, ulio mkali na ulio na nguvu. Anakata vichwa vyao, anakata mikono yao, anapasua pasua, anapasua pasua, anapasua pasua. Anguka, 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 anguka. Jeshi la Yezebeli anguka, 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 anguka. Yandaka paradaba, yandarana masanda. Mliotumwa kushindana na nabii wa Bwana Elia wa majira haya, anafyeka, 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 anafyeka. Wewe joka, hautakimbia huu moto. Huu moto umeshawaka, hautakimbia huu moto. Joka na kukamata, anakurudisha kwenye moto. Joka na kukamata, anakurudisha kwenye moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakimbia. Joka mwanaume, joka mwanamke, yakaparadaba, yandakatarababa, lekarababa sata. Anakamata, anarudisha kwenye moto, anakamata, anarudisha kwenye moto. Wewe uliyekimbilia ili kudhuru mikono ya masihi wa Bwana, ili kudhuru kazi za mikono yake, leo nakamata. Rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Anachochea, anachochea moto mara 7 zaidi. Anachochea moto. Joka teketea, ateketea, ateketea, ateketea. Na uzao wako ateketea, na uzao wako. Anasema yule mwanamke atamponda kichwa. Anapiga, anarudisha kwenye moto, anapiga, anarudisha kwenye moto. Ya mama makaparadaba, ya ndakatarana mama. Shambulia kwa dakika moja, shambulia tena, shambulia tena, shambulia tena. Anafyeka, anafyeka, anafyeka. Anakujiria kama moto la, anakujiria kama moto la. Yesu anasema nimekuja hakutupa moto duniani, na huu ndio moto unaoteketeza joka. Unateketeza joka na manabii wake, unateketeza joka na watu wake,
unateketeza joka yakapatapa rakatadababa yandakatadaba lekarababa yakaparadaba yasata lekaparada yandakatanababa yababa sakaraba lekaradabadabadaba. Madhabahu za Baali nazipindua wewe Mungu Baali, nimetumwa kwako leo. Ni hukumu inapita, ni hukumu inapita, na hukumu na kuhukumu na kuhukumu. Apinduka, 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 pinduka. Dodoma pinduka, Dar es Salaam pinduka kwa jina la Yesu. Ya paradaba ya kanababa lekaradaba ya taranaba rapasa ya shandarababa ya ndanamama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Joka amefekwa katika jina la Yesu na ameteketea katika jina la Yesu. Yeye na manabii wake wameteketea katika jina la Yesu. Yeye na manabii wake wameteketea katika jina la Yesu. Na kwa sababu maombi yanaleta mamlaka, leo umevikwa mamlaka tena katika jina la Yesu. Leo umevikwa mamlaka tena katika jina la Yesu. Ambao wasingekuletea vitu, wakuletee vitu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wakuletee vitu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Maneno yako sio ya kawaida tena kuanzia leo. Ukiongea imekuwa kwa jina la Yesu. Hebu sema, mimi niko juu na niko juu ya vyote. Siwezi kuwa mkia, nimewekwa kuwa kichwa. Siwezi kuwa nyuma, nimewekwa kuwa mbele kwa jina la Yesu. Kamata sadaka yako pale ulipo.